Bro, nishikie sharpener. Ah, fiti. Ala. Nini? Kijana anakuanga mshenzi. You're blowing my sharpener. Tulia. Huyu ni nani tena? Huyu si ni ule msawa mayai? Walai ni ule msawa mayai. Good morning class. Anashauti asubuhi yote. My name is Mr. Mark Mwangangi. Mr. Mwagandani. Shut up. I'll be teaching biology. Lakini mbona umoda na form 2? Ni TP. Oh, teach on practice. Umbe, na vila najifanya mkali hapa. I want maximum cooperation from this class. Ni maximum cooperation. Kwa nini prefect? Mna shout. Assignments, exams. Aye. Wacha. In fact, you have a cut after lunch. Aye, aye. Aya, to start the lesson, I have some questions. Yo swali endo ulize morio huu. Morio huu? Morio huu, ukulipa, ukulipa mshahara. Useless. We? Kijana, can you answer this question? Sijiski. What do you mean, sijiski? I can't hear myself. Kijana, question mark. Question mark? You're called Mark, we should be the ones questioning you. Eh? Question tag. Can you answer the question? Wewe na wewe. Stop sleeping in my class. Uyo tipiana niambia nini, atajua ajui. Wewe, naenda choo. With whose permission? Unataka kunipeleka? Mbona nikupeleke choo? Unajua wewe ni TP toilet paper, alafu naenda choo, so TP choo. Mwalimu ona wale. Shit, shit, shit. Can you share with the class what you're eating? Hey, share with the class. Yani ilikuwa mchele. Sasa hata mchele ulitoa wapi? Wakisi tu. Chara niende PE. What is wrong with this class? Teacher, teacher. Yes, a focus student. Ala. What is this? Kimbia tuck shop unilete chapo 7 KDF 2 soda na kitungu. Unatuma mwalimu tuck shop? Kwa mtu nikifungua macho kwa umerudi nazo. We? TP bado kwa hapa? Enter. We unaenda hapa? Ah, mi naenda enter. Entertainment during my lesson? Hai, cheki, mi nitakushikia space. Unanishikia space ya nini? Waendelea kuongea ukichelewa na peana space yako. Yani nitaretire kabla nianze. Arsenali, ile team ya golf ama. Na nyinyi backbenchers? Anatuongelesha? Ala, TP. Can you shut up? You're making noise in my class. Uyu TP anatuambia ni ati making noise. Wacha tumonyeshe. Noise ndo hiyo sasa. Enda mbamba. Can you keep quiet? Zimeo kitu. Keep quiet. I am going to the principal's office. Ati? Ala, menyamaza. Kimbia achura hii. Ama unataka tukusindikize. Haikosi endo morio kudinya. Yani hata mnipembelezi. Kimbia. Majama prince ya nakuja. Enya likuwa serious umjama kuna umama. Yes, bwana principal, this is the class. Wameniita form 2, wameimba embarambamba. They have no respect, mwalimu. Mwalimu, here is my extra work. Ala, ala. Here is my extra work. Nimechanganikiwa. These are good students. Need next week's assignment. Mwalimu, you're wasting my time. Ah, pana, wanajifanya principal. Excuse me, Mr. Mwagandani. Hey, Mr. Mwagandani. Aya. Hey. Surely. Kijana, I have a question. According to Vasco da Gama law in organic chemistry, what is the new...